Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Leo tuko hapa viwanja vya Baitu Mamur Mabibo, ambapo madrasa tano zimekutana hapa. Kuna Aru Nabi, watu wa Mabibo, pamoja na wenyeji Baitu Mamur, Tajwidi kutoka Ubungo, pamoja na Nuri Dilunga na wengine wapo hapa katika viwanja hivi vya Mabibo. Leo tuko na mwalimu Mzamiru Kijungu hapa, atatuelezea namna alivyojipanga kuhakikisha burudani inatoka kwa wote na kila mpenzi wa dufu anapata kile ambacho anastahili kutoka katika moyo wake. Mwalimu, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wema mwalimu wangu. Nashukuru Mungu anasaidia inshallah. Bwana mwalimu, imekuwa kama surprise kwamba imekuwa ni shughuli ambayo imekuja kimya kimya, lakini imekuwa na mwitiko mkubwa sana, hususan madrasa zote zimehudhuria. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mwalimu, tumeiona Baitu hii ni mara ya pili. Ina watu wachache lakini inafanya vizuri. Siri ya kufanya vizuri ni nini mwalimu wangu? Siri ya kufanya vizuri ni kuishi na watu vizuri ambao wanatuzunguka, ambao wao kwenye tasnia hii ni wa muda mrefu. Kwa hiyo wanapokuja darasani wanatuelekeza, wanaiche sicho hichi ndicho. Kwa hiyo tunachukua ushauri wao na tunaofanyia kazi, na ndio maana darasa unaliona linaonekana ni geni katika tasnia, lakini bado linakuja vizuri. Sawa sawa. Watu wengi wanataka kufahamu katika hii darasa zima la Baitu Mamur, kutokea lilipoanza mpaka sasa lina miaka mingapi? Baitu Mamur leo lipo katika sherehe ya kutimiza miaka 4 toka kuanza kwake. Toka kuanza kwake leo imetimiza miaka 4. Sawa sawa mwalimu. Mwalimu, umehudhurisha darasa nyingi sana hapa. Na darasa nyingi zimesoma kaswida, tumeona watu tumepata kuburudika. Lakini nje na hizi darasa ambazo zimehudhuria hapa, ni darasa gani ambayo wewe ulikuwa unapenda ije lakini kutokana na dharura au kukosa nafasi umeshindwa kuialika? Mimi madarasa zote nilipenda zije, lakini kutokana uwanja ndogo na bajeti ilikuwa ndogo, ndio maana nikaalika chache ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, na alhamdulillah wamekuja na tumeshirikiana vizuri. Sawa sawa. Kwa upande wa hadhara hii, baada ya kuisha, kuna ratiba yoyote ambayo Baitu Mamur atakwenda kwenye hadhara? Ratiba kwenda kwenye hadhara bado hatujapata, lakini baada ya kuisha shughuli hii tunakusudia mwezi wa 11 kufanya jambo kubwa zaidi kuliko hili, kwa sababu hii ni sherehe ya kutimiza miaka 4 na inayokuja ndio hadhara kubwa ya Almadrasa Baitu Mamur. Katika hadhara kubwa kuna mgeni mnampokea kutoka mkoani au visiwani Zanzibar? Wageni bado hatujafikiria, kutokana na maeneo ambayo sisi tupo, bado hatujakuwa na sehemu ya kumweka mtu kwa ajili ya kukaa siku 3 siku 4. Je, ikitokea mgeni anayohitaji nyie mwende Zanzibar, Morogoro, Dodoma ama mkoa wote, nyinyi mtakuwa mko tayari? Kwa sasa hivi bado, kwa sababu katika malengo yetu tunakusudia mpaka tukae sawa katika tasnia, alafu tutaanza kuhangaika Tanzania nzima na nje ya Tanzania ikiwezekana. Mwalimu, dufu sasa hivi limekuwa na changamoto nyingi sana, lakini watu kama nyinyi ni wakongwe, mmepitia mikono mingi sana, mmepitia kinyago, mmepitia rutaba na madrasa nyingi sana mmepitia, mchango wenu ipo. Una lolote la kuzungumza kuhusiana na mwenendo mzima wa dufu kubwa hivi sasa unavyoendelea? Dufu kubwa kwa sasa, mimi niseme kitu kimoja, kwamba vijana wa madrasa wawapende sana walimu zao na waheshimu, ili waweze kuleta kitu kizuri katika tasnia hii ya dufu kubwa. Mara nyingi dufu kubwa tunaonekana tuna matatizo kutokana na baadhi ya vijana kuwa hawana mwenendo mzuri katika kuwasikiliza walimu wao. Lakini wakiwasikiliza walimu, basi naamini kila kitu kitakuwa kizuri katika maisha ya dufu kubwa. Naam, inshallah. Ulikuwa na mwalimu Mzamiru Kijungu ambaye ni kiongozi director kabisa wa hapa Baitu Mamur, na mimi ni mdogo wako Hassan Sharifu. Nisiache kukukumbusha na kukuhimiza kwamba Faraja Yangu TV tunapokea oda mbalimbali, tunavalisha madrasa, tunashona kanzu, na katika utaratibu wetu wa malipo utalipa kwa awamu mbili. Siku ambayo tutakuja kukupima madrasani kwako utalipa nusu ya gharama, lakini siku ambayo utakuja kuchukua mzigo wako utamalizia kiasi kilichobakia. Oda hizi zinatolewa takriban Tanzania nzima na tunaifikia madrasa popote ilipo bila gharama yoyote ya usafiri. Lakini bila kusahau wiki ijayo ambamo ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2022, tutakuwa live Faraja Yangu viwanja vya Kawe kwa mwalimu Hassan Ali. Mwalimu, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wema? Alhamdulillah. Sio, alhamdulillah. Mimi nimezoea kuiona Tajwidi ikiwa imesheheni watu wengi sana, leo nimeona watu wachache sana, lakini performance imekuwa nzuri. Kwa nini leo kuna watu wachache?
Ya, ni kweli Tajwidul Qur'ani tupo kambini, tuna kama mwezi tunatengeneza kasida mpya kujiandaa na Tajwidi Day ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 12. Kwa hiyo hawa ni vijana wetu Baitul Maamuri walituletea barua siku ya Alhamis kwa mkia Ijumaa Jumamosi. Kwa hiyo sisi Tajwidi tunajijua ni shughuli ambayo imekosa promo sisi wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana tumekuja wachache. Lakini katika upande wa mstari nimetokea kutokana na hayo unaoyasema, ama ni kuna dharura za kinizamu ambazo mmeamua kuzifanyia kazi ndio maana mahabibu wamekuwa wachache leo? Hayo kwa masuala ya watingaji yametokana na hayo, kwa sababu maisha yanabadilika. Kuna vijana wetu kama wanne mpaka hivi ninavyokuambia hawapo Ubungo, mwingine yupo Chanika, kama ulimuona Jumali yupo naye Chanika. Kuna watingaji wawili wamehamia Kivule. Kwa hiyo yote yametokana na ile promo ya kuchelewa kuletwa kwa barua ya shughuli na kutangaza shughuli. Sawa, sasa ukiachana shughuli hii mlofanya na ukiachana shughuli unayozungumzia ambayo itakuwa ni Tajwidi Day, kuna shughuli nyingine yoyote hapa karibuni na itakuwa ni lini? Naam, tuna shughuli tarehe 1 viwanja vya Baitul Maqdis Mbezi. Baada ya hapo tarehe 15 tutakuwa na shughuli ya vyuo vinne vitakutanisha miamba ya Ubungo, akiwepo Durusu Madrasa, Tajwidi Qurani, Shadhilia na Sabini na Ubungo. Naam mwalimu, tukizungumzia Ubungo sasa hivi inaonekana imetawala sana twini aina ya twini ya Itiswam, lakini tukimtoa Shadhilia anatumia twini ya peke yake, ni twini aina ya Muumini Mukadima ya Magomeni. Je, mnavyokutana nyinyi wenyewe kwa wenyewe ambao mnatawalia hiyo twini, huwa mnahisi shughuli inakuwa na ladha au huwa mnahisi haina ladha mpaka mnafikiria kuchanganya darasa lingine ambalo lina twini tofauti? Ya, ni kweli Ubungo sasa hivi kumetaliwa na twini ya Itiswam, ambayo Itiswam hii twini ilikuwa ya Danger, Shadhilia Danger kutoka Zanzibar. Kiukweli tunapokutana wenyewe huwa kuna ladha, kwa sababu sisi tunapiga twini lakini tunatofautiana katika twini, hasa Tajwidi. Ukituchunguza tupo twini hiyo unayosema Itiswam, lakini tukifika kati tuna twini ya kipekee tofauti na wao. Kwa hiyo ladha inapatikana vile vile. Mwalimu, leo mmefanya mazuri, lakini umesema mna shughuli ya darasa 4. Katika darasa 4 hizo ambapo umesema watu wote wa Ubungo watakuwepo, Ubungo kuna darasa lingine tofauti na haya madarasa 4 ninayofahamu, ambapo ni Durusu, Tajwidi, Shadhilia na Samalati Salama. Kuna darasa lingine ukiachana na hilo Ubungo? Hapo kuna madarasa tu Anwari ambayo yuko Baruti. Pia kuna darasa jingine jipya limeanzishwa liko maeneo ya Kibo. Yapo. Na kuna nyingine limeanzishwa lipo Ubungo. Pale pale Ubungo Mataa. Inshallah. Sasa mwalimu, dufu hili wewe ni Mkongo, umeanzia katika tamayuri, umepiga dufu na mpaka sasa hivi unaimba. Dufu lina mambo mengi sana ambayo inaonekana kuwa ni changamoto kwa watu wachache tu wasiojielewa. Lakini je, wewe ukipewa nafasi ya kusema kuwaambia watu wa dufu, utawaambia neno gani ili haya mambo yasitokee katika fani ya dufu? Kwanza kabisa nidhamu. Nidhamu wenyewe kwa wenyewe. La pili, katika madrasa watu wengi wanafeli. Wanajua mpiga dufu, mwimbaji au mtingaji yeye ndio muhimu. Lakini tumejenga timu, wote tuliokuwa katika timu, kila mtu ana umuhimu wake. Utamuona mtu hana umuhimu lakini ana umuhimu mkubwa. Mfano Tajwidi, wapo wanaweka ngoma kama ulivyosema, mimi nimetoka katika utingaji, sasa hivi mwimbaji, lakini yupo mshambuliaji, yeye anashambulia. Leo hajaja, yeye ndo mwenye sikio la kusema tumetoka katika twini au tupo katika twini. Na asipokuwa yeye, kweli tunaama twini. Hatuweki kitu mpaka yasikilize, na yeye ni mshambuliaji. Kwa hiyo kila aliyokuwa katika taasisi ya madrasa ni muhimu, lakini wengi tunafeli tukiona mimi mwimbaji nina muhimu kuliko wewe. Hapo tunakuwa hatuleti usawa. Sawa, ulikuwa naye mwalimu wetu amerishare, wengi wanamuita Uwasho, ametoa maoni yake mazuri kabisa ili kulijenga dufu la hapa Tanzania. Lakini vile vile nakukumbusha na nakusisitiza tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022 tutakuwa live pale Kawe kwa mwalimu Hassan Ali
sisi hapa Faraja Yangu TV. Usipofika usijilaumu. Fungua YouTube, andika Faraja Yangu TV, kwanza kabisa subscribe ili uweze kupata taarifa zote tunazoziingiza katika channel yetu. Ulikuwa nami mdogo wako kabisa Hassan Sharifu kutokea hapa mjengoni Faraja Yangu TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa ala man ittaba al huda, inshallah.